Your Excellency, wakati wote unapata nafasi ya kuketi na maofisa wenzangu wa kikosi cha polisi, it is always a morale booster. We have officers, as you are aware, deployed in very difficult areas. Lakini wakisikia umetembelea vile uko na sisi hapa, that gives us energy to discharge our mandates. Your Excellency, umetueleza sisi kama service commanders mambo ya welfare, ya welfare ya our officer. And we always encouraged by the commitment we see in you, especially mambo ya afya. Ni juzi tu umekubali tumepata cover ya sisi zote wana polisi. Leo umekubali kufungua hospitali, the first police hospital. Your Excellency, this is the first police hospital ambayo iko na vitanda 130. Tuko na nyingine kule Nairobi Mbagathi ya vitanda 150.